Ya katika eneo la Jomvu analilia haki baada ya mwanawe mwenye umri wa miaka 14 kupatikana ameuawa kinyama mita chache kando na shule yake, kulingana na Margaret Mbithe. Mnamo tarehe 23 mwezi uliopita, mwanawe Kennedy Maluni alienda dukani mida ya saa 2:30 usiku asirejee kamwe. Zainab Mohamed na maelezo zaidi. Margaret Mbithe, mamake mzazi Kennedy Maluni, anaelezea kwa uchungu matukio ya usiku huo. Kulingana naye, mida ya saa 2:30 usiku alimtuma mwanawe dukani kama ilivyo mazoea yake, ila mwanawe hakurejea kamwe. Nilipoteza mtoto wangu tangu Wednesday jioni. Nilikuwa nimemtuma dukani, nikangojea kutoka saa 2, ikapikia saa 4, hata sioni mtoto. Nikaita majirani, nikawaambia njooni mnisaidie kutafuta mtoto. Tukaingia mitaani, tukamtafuta mtaa ule wetu wa Chamunyu, hatukumpata. Tukaja tena huku mtaa wa Mamlaya, hatukumpata. Tukaenda Mikanjuni, hatukumpata. Mpaka ikapikia saa 6. Mwendo wa saa 8 usiku, pilika za kumtafuta Kennedy zilianza bila mafanikio, na hapo ndipo familia yake kachukua hatua ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha eneo hilo. Nenda kwa mzee wangu wa mtaa, nikaenda nikamuelezea mtoto alipotea. Akaniambia sitafute mtoto, nenda Mwanzo Jomvu kuu police station uende uandikiwe ombi. Nikaenda nikaandikiwa. Kurudi nikipika hapa mtawa kwetu, nikaanza kusikia watu wakisema kuna mtoto alionekana Mamlai. Sikuambiwa kama mtoto aliuliwa. Takriban saa 1 asubuhi siku iliyofuatia, mwili wa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 14 ukapatikana mita chache kando na shule yake, mwili wake ukiwa na alama ya kukatakatwa na panga. Kwenda Mamlai, nikaenda nikaangalia, nikapata mapolisi wako pale, majirani wa Chamunyu wote wako pale, wale wa Mamlai wote wako pale, kumejaa sana watu. Hai. Kutoka hapo ule mtoto nikaenda nikamwangalia, nikapata ameuliwa, akatupwa mahali kuna kishimo tu. Wakiulizana mtoto ni wa nani, kasema mtoto ni wangu. Kulingana na ripoti ya polisi, marehemu alivamiwa na kujeruhiwa vibaya na vijana watatu wenye umri sawia na yake, kabla ya wengine watatu kutokea na kumkatakata na panga. Washukiwa hao bado hawajakamatwa, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Zainab Mohamed, T47.